sahani ya Mungu no thani ya Ngai inakuanga imejaa ikoragwo ingihu na iko tayari na iko ihaririire kwa yoyote ambaye amejitayarisha kukula. kule wothe wihaririire Ulikula asubuhi, ni uleira rucine umekula mchana, ni ulete muthenya na tena unakula saa hii, na no ukuria na pengine hata jioni utakula tu, na hwaini no ukuria kwa sababu hii sahani haipungui. tondu thani ino ndinyihanyihe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Neno langu la siku ya leo Wele tuitoa muthenya wa umuthi ama neno la Bwana, kana kigo kia Ngai maana ndilo tunazungumza, ni amu nirio ni turaririria kuhusu upendo ni uhoro wa wendo ambaye pastor alikuwa ameguza asubuhi. uria pastor ekoragiriria Na ni kweli upendo huu ni mkuu atina ni mawendo ni munene ambaye Mungu alituonyesha, uria Ngai atuonirie akaonyesha watu wake, akionia andu ake. na maandiko yanatuambia Maandiko matwiraga atiri alionyesha yeyote aliyemwamini, ati onirie wothe wamwitikitie naye akatoa uhai nake akiruta muoyo kupitia mwanawe akugerera muriu Yesu Kristo, aria Jesu Kristo ambaye wakati huu aria muthenya wa ama umuthi mwezi huu kana mweri uyu tunakumbuka sana turaririkana muno kuhusu mateso ya Yesu, maundu maria Jesu agereire, na hakuna mtu ajui na gutire mundu utowe Yesu alikufa kwa sababu gani. ati Jesu akwire ni undu wa gitumi kii. Yesu alitolewa kwa sababu gani? Jesu arutirwo ni undu wa undu uriku. Alitolewa tu kwa sababu ya upendo, Arutirwo tu ni undu wa rwendo, akapitia machungu kwa sababu ya upendo, akigererio ruo ni undu wa wendo, akavumilia kwa sababu ya upendo, akiumireria tu ni undu wa wendo, akavumilia mateso yote yaliyoteswa kwa sababu ya upendo. akiumireria maria mothe agereirio ni undu wa wendo. Maandiko inazidi kutuambia ya kwamba Maandiko mathi na bena gutwira atiri hata alitii kifo ati ona ni atiire gikuo kwa sababu ya upendo, ni undu wa wendo, kifo ambacho wengi tunachokisikia ati gikuo kiria aingi